Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mapema leo ameongoza shughuli ya ubomoaji wa ukuta uliojengwa kwenye sehemu iliyotengewa barabara eneo la South C. Naam, serikali ya kaunti ya Nairobi ilitoa ilani kwamba majengo yote yaliyoko kwenye mashamba ya serikali yabomolewe ili kupisha miradi mbalimbali. Hata hivyo, baadhi ya waathiriwa wa shughuli hiyo wamelalamikia hatua ya Sonko wakidai anawaharibia biashara. Matajiri wanajiita untouchables, pia lazima sheria ifuate. Selectively in Kenya, matajiri wamejenga juu ya mto, juu ya river. Kukiflood, kukinyesha, maji inakuja juu, inaharibu drainage, inaharibu barabara. Kama unatoa mtu mahali na mtu ako na jamii yake na familia yake, usimtoe kama mnyama, eti mtoe aende akapigwe na baridi. Mtafanya mpaka mafamilia ziashane.